Sasa umesema lenye upakuu kwa hapa Eh, kwa bwana, na hiyo kutezo. upige bei mzuri. Unajua nimekutafuta hii kazi, si wewe unanijua Huyu madamu limejuana hewa. bwana. Wacha, mimi ni mtoto wa mjini bwana, si nilikwambia. Mjini gani? Kwa mimi ndio kwa nitaa huko. Ona kaka Riobangi tangu kuje na Roma. Wacha tu. Oh, iko na kengele. Hapa ni kwa wadosi. Nadhani nimeshalia. Amesikia anakuja tu sahi sahi. Hey. Getting. Come on guys. Who is that? Oh my god. Bana hiyo kitu inafinywa mara moja. Ni nini unafinya kila? Wewe unijui sitashi. Come in, welcome. Madam. Hi. Hi. Habari? Karibuni sana. Habari yako madam? Salama sana. Ya, karibuni. Uko salama kabisa. Asanteni sana. Kwenye baridi ndio mingi. Ah, kuna baridi? Mbona sisikii baridi? Kuna baridi sana. Hapana, kuna baridi. Ndio. Sasa hapa ndio madam, nimesikia uko na kazi tunafaa tufanye kotezoni. What can I offer you guys? Unajua umekuja tu umekaa umeanza business. What can I offer you? We have water, juice. Tupige hapo kwa juice naye utafanya utaanguka naye. Kwa juice anguka naye. Okay. Let me check if I have something. Quotation ina kwetu kwe. Tupige quotation bwana. Sasa ilikuwa rangi ngapi? Rangi kama kumi. Rangi kumi. Wanga uweke na inaitwa doctor mix. Alafu kuna nini? In undercoat. Madam, umesema ni rooms ngapi? Three bedrooms. Three bedroom. Hey. Three ama two? Yeah, three. Hey. Three bedrooms. Three bedrooms. Na kuna mix na nini tena? Na mimi nataka nyumba yangu ikae vizuri. Ona vile huku kuna kaa. Unaona hii rangi ya kwanza hii. Hiyo rangi ni mzuri. Unataka itoke hivi. Nataka like we want something white. White. Yeah, alafu easy lights, I don't know. Light. Nataka change pia light. When. Sasa wewe ni fundi, umeelewa kile madam anataka. Sasa hapo kwa light then. Another thing, mimi nataka kazi safi. Tutafanya kazi safi madam. Madam apendi vitu chafu chafu. Kazi safi. Kazi safi ndio atupee tena kazi. Unaona hapa? Hapa hivi kai safi. Hapo pia ni safi. Kai safi. Ndio. Madam. Kazi na kuomba uende tu nini nini kwa hata kwa bedroom ufanye nini. Kwani madam amefanya nini kama? Why should I go to the bedroom? Si ufanye quotation upe. This is my house. Why should I go to the bedroom? Karibu kazi yani madam, ukitembea hapo hii na hiyo ni. But I have to show you. Lazima ni kushote nyinyi nataka ku happen kwa. Ndio kuna vitu zingine bwana unasema tu. Who is this guy? The big question tonight. Hiyo nyuma yako yote naweza concentrate na nini na quotation. Na sio enda kwa bedroom tu. Mimi nimefanya wewe ni fundi. Sasa nini na kubisa? Mama mama. Ama man. Nani amesema you are a woman? Hata sisi we know you are a man. Sasa wewe unataka tufanye quotation. Kama kuna kazi nyingine ulikuwa unataka ufanye unasema. Andika hivi. Are you the manager? Are you the I am the fundi, but the fundi is not fundi. Piga quotation upeane. Piga quotation. Hey, hoji la biashara yako. Haiwezi quotation. Oh my god. I wish my husband was here. Sasa you wish aje, mimi nasema tu ndio. Bwana hii quotation hatuwezi fanya hivi bwana. So, environment. Fine. Environment. Utaribu. Environment. Nini mbaya na environment? Environment bwana, hizi ni mazele mbu bwana. Environment imefanya nini? Sasa madam, tunafanya kutizo na wewe umejipanga hapa bwana, unapanga parade hapa, unapanga panga hapa. Tuta concentrate aje bwana. This is my house. Wacha kujifanya bwana, you can feel the heat. Listen, this is my house. Umekuja, I know. Umekuja hapa kufanya kazi, concentrate. Concentrate. That's me. Na si nimekuomba madam kwa heshima, tunataka kazi hatuna kijobo, lakini okay. Tuende basi. But I have to show you around, like to tell you what is happening. Eh, hey, madam anataka uone venye kazi inafanya. Unajua kazi inafanywa hadi na unaona bwana. Wewe ni mwanaume, you can feel the heat bwana. Acha kujifanya bwana.
Nitapoteza hii kazi. Siwezi kukutafuta kazi nyingine. Udi bwana ulitafuta kazi ni mzuri, madam ametukaribisha vizuri. Lakini madam tunaenda bedroom. Afanye nini bwana? Kama kuna kazi nyingine unataka kufanya pia unasema. Zi kazi ni kupaka rangi ama wewe una kazi nyingine? Udi bwana. Wewe mbona unini? Mbona huyu ako na shida? Mimi sijui shida yake. He's a woman. Nani amesema hivi? Wajeni kudalalisha watu hata kama mnapea kazi jamani. Listen, he's a woman. Hizi ni mazele move. Mbona ya? Unaona hizo move ni mazele. Oh, come on. Hizo ni mazele move, madam. Hizo ni mazele. Mimi kuleta ufanye kwa kazi. Oh my god. Yuko na mabibi huko. Madam pia kona bwana yake. Let me try to call my husband. Sasa husband na yeye anasema tu. Because you can't consent. Okay, hata at least bwanako angekuwa tufanye ni quotation pamoja. Bro, kama utaki kazi, utaacha, umesikia? Andika quotation. Utapoteza hii kazi. Sita nini? Wewe umekuja kufanya kazi na utapoteza hii kazi hiyo bwana. Andika quotation. Sasa nikiomba madam, nimekuuliza aenda kwa bedroom nifanye quotation. I can't concentrate. Okay. I can't concentrate. What if I sit here? What if I sit? Bado kuna Thailand. Bado kuna Thailand. Jesus Christ. Mimi mbaya. Wewe unataka unakuja unakaa hapa bwana. Unataka tu ulikuwa unataka kazi ya rangi kweli. Niseme tu hiyo kazi nyingine bado nitapata. Ni kazi gani? Si ni kazi ya rangi nataka. What can you understand? Come on. Ni kazi ya rangi anataka. Bwana hata kama ni kazi ya I need this house to be painted white. Unataka pesa ngapi? Si upige quotation upeane. Pesa na deposit sasa hii. Hapana diwa bwana. Sasa wewe una concentrate ama unajifanya hapo una nini? Wewe una concentrate. Niko sawa. Endelea tu. Na mzungu wangu yenye hata fundi akikuja kwa nyumba anaweza fanya kazi. Hii ni nguo ya kumvaza nayo fundi. Bwana mnafanyia watu hivi na watu wameoa huko nje. Bwana mimi kuna tani utapoteza hii kazi. Utapoteza hii kazi. Wewe kwani nini bwana? Hiyo kazi peke yake. Uweze nifanye. Twende basi acha kusumbua watu. Wewe unanileta kwa nini niambia madama aende hata huko mjini nale kwa heshima. Unafanya kazi kwa nini? Uweze control mtu kwa nyumba yake. Unafanya control bado sisi ni watu wakubwa. Umeoa mimi nimeoa bwana. Mmoja madama anavaa hivi kwa mbele ya watu. Tutafanya kazi aje. Okay. Ni rangi tutapaka ama tutapaka mate. Haya. Ni rangi tutapaka. Chill. Hakuna jail hapo. Unataka hii kazi ama utaki? Bwana ndio kuna vitu zingine hata kama hauna pesa bwana una nini bwana? Chill. Fanya quotation nime size hata sitembei nimekaa. Kile hata iko hapa. For your information I'm a married woman, okay? Even if you are married but you have beyond that has nothing to do with marriage. You do the do before. Are you focusing with my beyond? Maliza bwana. Wewe ni vitu una destiny na vitu za dunia. Hapana dunia bwana. Kuna kitu cha. Oh my god. Bwana ndio bwana mimi siwezi bwana kama hiyo ni job bwana but aenda ufanye peke yako. Unajua nini? Heshima ni kitu ya maana madam. Mama unaongea sana. Pesa tupe mingi. Hakuna umama hapa. Umeachana na my feelings bwana. No, you the one. How can you dress like this and I'm a fool? This is my house. So when you see you think about hata leo tufanye kazi na mali. Sasa dai tungefanya kazi mbaya because of this. So what do you want me to do? Unataka hii kazi ama utaki? Can't come and so bwana you see the nyasi bwana. Nyasi na nyaso. Hey. In this house. Yeah, sawa. Unataka kazi ama utaki? Mimi nataka kazi na nimeomba madam. Enda kwa sitting room. Nifanye quotation na man. I want you to do quotation with the peace. The peace is not there. Wewe utaki kufanya kazi. Wewe ndio. Kama utaki kufanya kazi, kama utaki nipatie kazi unasema. Ah, wewe enda. Enda. Bwana umaskini takuua. Chukua hii kazi. Do you have someone apart from this one? Hakuna mwenye anapaka rangi. Huyu hapo na umama. I'm professional. You're professional. Sasa unakuja unatembea hapa. This is your copy of professional. You're focusing with my behind. Unafanya mtu hata hawezi fanya kazi hata. Seriously. Bwana unapaka rangi ama unaacha hii kazi? Niko na bibi bwana. Hey, watoto watalala njaa unaacha hii kazi? Wewe kama una mtu mwingine mtu professional, bwana unaacha kazi? Kama una mtu professional, don't you ever try to come into my house again. Madam acha nitafute mwingine atufanye. Hapana, huyu this is nonsense. This is my house. Wacha nikulete mwingine. Or ama sifai kuva vile nataka. Achana na huyo ni mshamba, hata elewi venye dunia inaendelea. Wacha nitafute mwingine. Hivi ndio mnafanyanga kazi? Naleta a more professional person. Dakika kidogo tu. Oh. Let me call my husband. This is too much. Oh my god. Oof.